si Garissa. So we're in Garissa. Yeah. Landscape. Yeah, Gary. Mnajipenda. Mnajipenda. Hata mwezi niita. Mama hata mwezi niita. Mimi naona nakimbizana na nini? Sawa. Acha kwanza ni record na kaa. Kwanza iwe kwa doba ifunguliwe milango. Yo yo, si ndio? Hebu weke ni doba, mimi mezima. Hapo ni kwa chao, hapo sio ndio. Hapo ndio watu walinza mchongo. Mzee